ba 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 Mapinduzi matukufu ya Zanzibar, serikali ya awamu ya nane, neema tupu. Hapa tupo katika makutano ya njia panda baina njia kwenda Charawe Ukongoroni. Njia hii ina historia kubwa sana mpaka kujengwa kwake. Ni serikali ya awamu ya nane chini ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mengi yamefanyika kupitia Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Wizara hii ina dhamana ya kusimamia miundo mbinu na utekelezaji wa masuala ya barabara, bandari pamoja na mawasiliano. Leo tutakuangazia katika kipindi hichi maalum mafanikio ya miaka 60 yaliyopatikana ndani ya Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Ni serikali ya awamu ya nane chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Neema tupu. Serikali hii imeweka vipaumbele katika maeneo manne makubwa. Tukianzia na katika eneo la uchumi wa buluu, utalii, miundombinu pamoja na huduma za jamii. Leo tutakuangazia mafanikio makubwa sana yaliyofikiwa katika Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi chini ya usimamizi wa waziri mwenye dhamana Dr. Khalid Salum Mohamed. Itafahamika kuwa katika uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, makubwa yamefanyika katika sekta hii ya miundombinu ya barabara. Tuna jumla ya mtandao wa barabara kilomita 1433 Unguja na Pemba. Lakini katika uongozi huu wa Dr. Hussein Ali Mwinyi tutakuangazia ni kilomita ngapi ambazo hadi sasa katika kipindi hichi cha miaka mitatu tukiwa tunasherehekea miaka 60 ya mapinduzi zimeweza kufanikiwa katika ujenzi wa aina yake. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, katika kipindi maalum kinachoelezea mafanikio kupitia sekta hii ya miundombinu ya barabara kupitia Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, ifahamike kuwa kupitia Dr. Hussein Ali Mwinyi barabara zimefanikiwa kugaiwa katika package aina tofauti tofauti. Tuna ile package ya kilomita 100.9 pekee ambayo inajumuisha barabara za mjini, lakini tuna kilomita 103 ambayo inajumuisha barabara kuu. Lakini pia ifahamike tuna package ya barabara ya kilomita 275.9 ambayo inajumuisha barabara za vijijini. Bila ya kuisahau ilani ya Chama cha Mapinduzi, zipo barabara zimetajwa ambazo zina urefu wa kilomita 277.7. Ni mafanikio makubwa yasiyo misilika. Tunapoizungumzia barabara ya Ukongoroni Charawe Bwejuu, ni barabara yenye historia kubwa sana katika visiwa hivi vya Unguja. Hii ni barabara kuelekea Charawe. Na mkono wangu wa kushoto, hii ni barabara kuelekea Ukongoroni. Mpenzi mtazamaji, naomba ungana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu hiki. Bora tumepatae, maendeleo tunatakae, kwetu sisi hatuna shaka nawe. Yo lele lele Mwinyi, twende mbele, twende mbele, twende mbele. Wewe baba we, twende mbele, twende mbele. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, viongozi wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi hawalali, muda wote wapo kazini kuhakikisha dhamana walizokabidhiwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi zinafanikiwa kwa wakati ambao umepangwa. Leo hapa tupo na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Dr. Khalid Salum Mohamed. Mpenzi mtazamaji,
Tuende moja kwa moja kwa waziri mwenye zamana Dr. Khalid Salum Mohamed atueleze katika miaka 60 hii ya mapinduzi yepi yamefanyika katika wizara anayoisimamia. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais katika kipindi hichi tukielekea katika maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi. Nadhani katika ujenzi wa barabara, basi barabara nyingi zimeweza kujengwa katika kipindi hichi. Nyingi tunatarajia zitawekewa ama mawe ya msingi ama zitazinduliwa rasmi, lakini nyingi zitaendelea kukamilika ujenzi wake. Kwa tunamshukuru sana Dr. Hussein Almwinyi kwa kazi nzuri sana inayofanyika. Sisi tuseme tu kwamba tutaendelea kusimamia kazi hii kwa nguvu zote ili tuhakikishe kwamba ujenzi huu unakamilika kwa wakati. Lakini pia tumepata nafasi ya kuja katika maeneo ya Nungwi. Nungwi ni sehemu ambayo inaendelea sana kiutalii, na utalii ni sehemu kubwa ya uchumi wetu. Na Mheshimiwa Rais alituagiza kwamba maeneo yote yanayo majengo ya hoteli za kitalii na barabara zake ziwekwe vizuri, zijengwe kwa kiwango cha lami. Na bahati nzuri tumepata nafasi ya kutembelea tayari hii barabara inayounganisha maeneo ya hoteli, imeshakamilika katika level ya subbase, kwa maana kifusi katika daraja la pili, na wakati wote wataweka layer nyingine ya kifusi na kumalizia lami. Tuna barabara tatu katika eneo hili ambazo tayari zimeshakuwa katika hali hii. Tuna barabara ile inayokwenda katika uwanja wa ndege wa Nungwi ambayo imeshakuwa tayari kwa ajili ya kuwekwa kifusi, lakini pia kuna barabara nyingine inayokwenda upande wa kule wa hoteli imeshawekwa kifusi na inasubiri kuwekwa lami. Wakati wote itaanza kuwekwa lami. Hapa kwa ujumla tuna karibu barabara nane. Barabara tatu zimeshawekwa kifusi na karibu zinasubiri kuwekwa lami, na wakati wote wataanza kujenga barabara nyingine tano ambayo hasa barabara hizo zinazopita katika maeneo ya makazi ya watu, lakini zinaishia pia katika maeneo ya mahoteli. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba maeneo yote haya ambayo tuliyaweka yajengwe kwa kiwango cha lami yanakamilika kwa wakati. Na mimi niseme tu kwamba nimeridhika na kazi inavyoendelea, na wenzetu hawa Open najua kwamba wana lami yao ambayo tayari iko bandarini, na wakati wote itatoka na kazi ya uwekaji wa lami itakamilishwa katika muda muafaka. Kwa ni waombe tu wananchi tuzidi kutoa ushirikiano, na kampuni ya Orkun. Inafanya kazi nzuri katika maeneo yote ambayo tumetembelea. Kazi inakwenda katika spidi ambayo tunaitarajia. Ni siku 49 zimepita. Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi alifika kwenye viwanja hivi vya makutano baina ya kuelekea Charawe na Ukongoroni. Aliwaahidi wananchi juu ya kukamilika kwa barabara hii. Mimi nataka nikuhakikishie kwamba Chama cha Mapinduzi kitaendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi mpaka kufika 2025. Tuliyoahidi yote na ziada tutakuwa tumeyatekeleza inshallah. Kwa hiyo tunaomba muendelee kutuunga mkono. Muendelee kupuuza yanayosemwa yasiokuwa na maana. Maana siku hizi kuna watu kazia kusema ovyo. Hayana maana, yale yenye maana wala hawayasemi. Mimi nimeamua kutoa jibu, lakini nitawajibu kwa vitendo, kwa ufunguzi wa barabara, wa shule, wa vituo vya afya na kadhalika. Kwa hivyo nakuombeni ndugu wananchi, muendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi ili tuweze kutimiza ahadi zetu kama tulivyosema. Kwa hivyo haya yote tunaendelea nayo kwa lengo la kutimiza ahadi zetu za uchaguzi, kwa lengo la kutimiza ilani yetu ya uchaguzi tuliyoitoa hadi kufikia 25. Nina uhakika mengi kama si yote na ziada yatakuwa yamekamilika. Ushindi wako hauna kwere, kiti chako kipo kule, ushapanga mikakati nchi iende mbele, shule za zahanati zitakuwa tele. Hakika huyu ni rais wa vitendo. Sote leo tunajionea, kote lami imeenea. Hakika Rais Dr. Mwinyi ni rais wa vitendo. Ni neema tupu.